Dodoma kwa kipaz, kwa kweli ilitoa mchango mkubwa, na tuliona jinsi ambavyo mlihamasisha wa Tanzania na kuwa na hamasa kubwa. Kwa kweli jambo kubwa, na mimi sasa ni mwanzo wa hichi kilichotokea, tuende nacho ili tuweze kufanya kazi kwa karibu. Naamini tumekuwa na changamoto kama waandishi wa habari ambazo zilikuwa zinajitokeza kwa mashindano, lakini angalau unaona kwamba sasa hivi tunakwenda vizuri. Kwa ni jambo kubwa, kwa nilisema nichukue nafasi hii kuwashukuru kwa kile ambacho mmefanya na kimetuletea matunda makubwa, kwa sababu hata wenzetu wa mashindano ni yalikuwa nasimamiwa na SEKAFA, lakini ni mashindano ya CAF, ndio maana mliona watu wa CAF walikuwepo hapa. Kwa hiyo yametupelekea kuwa na uhakika wa kuhosti mashindano yajayo, na naamini muda si mrefu tutawatangazia tarehe ambayo tutafanya draw. Draw itafanyika hapa na itasimamiwa na CAF. Kwa itakuwa ni tukio kubwa la kimataifa, kwa tutawajuzeni kadri tutakapokuwa tumekubaliana na watu wa CAF. Cha pili, nichukue nafasi hii kuwatakia kila la heri wawakilishi wetu wa Tanzania Yanga ambao wanacheza leo mjini Kigali. Kama Watanzania tunaomba tuwaombee, baada ya matokeo mazuri kwenye mechi iliyopita, naamini wataendeleza wimbi la ushindi. Na sisi TFF tumekuwa bega kwa bega na Yanga, tumekuwa tunahakikisha kwa kila jambo kwamba Yanga wako vizuri kwenye mambo yote yanayoendelea Kigali, na tuna mkuu wetu wa msafara kule. Lakini nimekuwa nawasiliana muda wote na kaimu katibu mkuu wa Yanga, na changamoto zote ambazo zimekuwa zinajitokeza kwenye klabu ya Yanga wakiwa kule, tumekuwa tunazitatua kwa pamoja TFF na Yanga. Kwa naamini mambo yanakwenda vizuri na vijana watafanya vizuri. Kwa nilisema hayo ni mawili, nipende kuwapa habari wa Tanzania, ninajua kupitia kwenu yatawafikia. Baada ya hapo sasa niongee ambalo nimewaitieni. Kubwa iliyopo mbele yetu sasa hivi ni mashindano ya qualify kwa ajili ya finali za Afrika zilizofanyika 2019 Cameroon, na timu yetu ya taifa inacheza mechi ya ugenini dhidi ya Uganda tarehe 8 mwezi wa 9. Kwa matayarisho ya kambi yameanza rasmi. Sasa tayari tuna mwalimu wa timu ya taifa alishatangaza kikosi chake, kwa hiyo kambi imeanza rasmi jana. Mwalimu alitoa utaratibu kwa jinsi ya mjumuiko wa wachezaji wake na jinsi watakokuwa wanawasili kambini. Mwalimu alihitaji wachezaji wa Simba na Azam kuripoti kambini jana, then wachezaji wa Yanga waripoti kambini watakapofika nchini tu baada ya majukumu yao ya kimataifa, na wachezaji wa Tanzania wanaocheza nje ya nchi, kwa sababu wengi walikuwa na majukumu mpaka tarehe 2 wanayo, basi wataanza kuripoti kambini tarehe 4. Na alikuwa ameandaa programu yake kulingana na makundi yatakokuwa yanaripoti kambini. Tulikuwa na kikao kikubwa na coach wa timu ya taifa na benchi lake la ufundi kuhusu programu yake, na bahati nzuri kwa sababu tumepata mwalimu ambaye ni qualified coach, tayari alikuwa ameanza kuifanyia kazi timu yetu ya taifa, kwa maana ya mapungufu ambayo timu yetu inayo kwenye mechi zote za miaka miwili iliyopita. Kuna kampuni maalum ambayo ilikuwa inafanya analysis ya mechi hizi, na tayari yeye alikuwa ameshapewa hayo mapungufu, kwa hiyo alikuwa anafanyia kazi, na hata jinsi ambavyo alitengeneza program ya timu kufika kambini ilikuwa ni jinsi ya kufanyia kazi hayo mapungufu ya timu yetu, ndio maana alifanya hivi. Lakini kwa masikitiko makubwa, baada ya kuamua kuahirisha ligi kuu ya Tanzania kwa maana ya mechi za timu ambazo zitatoa wachezaji wengi, kwa maana ya Simba, Yanga na Azam, ili kuwezesha programu ya mwalimu inatekelezwa vizuri, kwa sababu naamini kwenye mpira wa miguu kitu ambacho kinatuunganisha sisi wote hapa na Watanzania kwa ujumla ni Taifa Stars. Hakuna kitu kilichopo juu ya Taifa Stars. Hakuna klabu iliyopo juu ya Taifa Stars. Hakuna mchezaji aliyepo juu ya Taifa Stars. Kwa maana tukasema, pamoja na changamoto za ratiba ya ligi, na naamini ndugu zangu waandishi wa habari toka mwaka jana waga ni moja ya changamoto kubwa, na TFF inapigiwa kelele ya kubadilisha ratiba ya ligi, lakini nilichukua maamuzi magumu kama taasisi kuhakikisha kwamba tunabadilisha ratiba ya ligi kwa kuondoa mechi za tarehe 2 na tarehe 1 zilizokuwa zihusishe Simba, Yanga na Azam kwa ajili ya maslahi mapana ya taifa, kwa maana timu yetu ya taifa ijiandae vizuri, na ndio maana tunaahirisha
mechi hizo. Kuahirishwa kwa mechi hizo ilikuwa ni kuhakikisha wachezaji wa Simba, Yanga na Azam wanapatikana kambini kwa muda ambao mwalimu ameupanga, na federation tulitimiza wajibu wa kupeleka barua kwa vilabu hivyo kwa maana ya mwito. Utaratibu wa wachezaji kuitwa kwenye timu ya taifa huwa ni barua zinakwenda kwenye vilabu na vilabu vinawaachia wachezaji wake. Tuliandikia barua vilabu vyote tarehe za wachezaji wao kulipoti kambini. Simba na Azam walicheza siku moja. Wachezaji wa Azam wote wameripoti kwenye kambi ya timu ya taifa. Wachezaji wa Azam wote wameripoti kwenye kambi ya timu ya taifa. Mchezaji wa Simba pekee aliyeripoti kwenye kambi ya timu ya taifa ni Aishi Manula, ndio yuko kwenye kambi. Baada ya kuwa tumepata taarifa hizo jana kwamba mchezaji pekee wa Simba aliyeko kwenye kambi ya timu ya taifa ni Aishi Manula, nilianza kufanya mawasiliano na viongozi wa juu wa Simba, na nilipata kuzungumza kwa muda mrefu na rais wa Simba, na wakati nazungumza naye kwenye simu, na yeye alishangazwa wachezaji wa Simba kutakuwa wamekwenda kambini. Kwa hiyo alimuunganisha kwenye mawasiliano ya moja kwa moja ya simu meneja wa Simba ambaye alikuwa amepewa maagizo ya kuhakikisha kwamba jana wachezaji wa Simba walipoti kambini. Na kwenye mazungumzo, na bahati nzuri au mazungumzo, mimi ni simu yangu ina record mazungumzo, yeye alimhakikishia rais wake kwamba wachezaji watakuwa kambini. Rais wa Simba akasema anataka saa 3 ajue ni mchezaji gani ambaye yupo kambini na mchezaji gani ambaye hajafika kambini. Kwa hiyo tulipomaliza hapo, mimi nikaanza kuwatafuta wachezaji wa Simba kwa sababu niliona ni jambo ambalo ni zito, na mwalimu alikuwa ameshaweka masharti yake ya kambi. Kwa hiyo nilibahatika kuongea na baadhi ya wachezaji wa Simba, na kuna wengine mchezaji wa mwisho kuongea naye niliongea naye saa 7 usiku. Nikawa najaribu kuonyesha kwamba mwalimu kasisitiza ikifika saa 12:30 asubuhi mchezaji ambaye atakuwa hajafika kambini, basi yeye hawezi kuwa sehemu ya kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania. Kwa hiyo tukawa tumemalizana, nikiamini kwa yale ambayo tulikuwa tumeongea, basi vijana wetu watakuwepo kambini. Ilipofika asubuhi, wachezaji hao walikuwa hawajaripoti. Kwa hiyo mwalimu aliniomba kwa ajili ya kikao cha dharura, tukawa tumekwenda kule kwa ajili ya kunipa maamuzi yake. Kwa baada ya kujadiliana na mwalimu, alitoa mapendekezo yake, na bahati nzuri taasisi mwenye taasisi na ISO TFF. Kwa hiyo tuliwasiliana na rais, of course, kuhusu msimamo wa mwalimu. Rais wa TFF yeye ameahidi kumsapoti mwalimu 100% kwa kile ambacho anaona kinachofaa kuhakikisha kwamba tunakwenda huko. Na mimi kama mtendaji mkuu, na mimi nikamsapoti mwalimu kile ambacho alijaribu kutufafanulia kuonyesha kwamba anataka kujenga kwenye timu ya taifa. Na bahati nzuri tena katibu mkuu mimi nikiwa coach, kwa hiyo niliona maamuzi ya mwalimu ni sahihi 100%. Kwa hiyo wachezaji wote wa Simba ukiondoa Aishi Manula ambao hajaripoti kwenye national team, mwalimu ameondoa kwenye timu ya taifa ya Tanzania. Ameondoa kwenye timu ya taifa Tanzania. Kwa hiyo tutabaki na mchezaji mmoja tu wa Simba kwenye timu ya taifa. Na mwalimu kafanya mabadiliko, kaita wachezaji kadhaa, na bahati nzuri ligi wakati inachezwa alikuwa anatembea, nafikiri Baraka hapa kwa maana ya kaimu wa Sabali kwa leo, kwa sababu Ndimbu ana matatizo kidogo ya kifamilia, yeye atasoma hayo majina mwalimu kwa mbili, kwa hiyo ana program. Kwa hiyo aliomba afisa habari amsomee, atasoma majina. Naamini kwa mara ya kwanza kuna klabu inatoa wachezaji wengi kwenye timu ya taifa, naona alikuwa na wachezaji mmoja kwenye timu ya taifa, lakini kwa sababu ndio jicho la mwalimu na yeye anaamini hao watakuja kumsaidia kwenye kikosi, akiwa anaamini kwamba mchezaji ambaye hayuko tayari kwa timu ya taifa ni mchezaji wa aina yake, na kwa experience yake yeye akiwa mchezaji wa kimataifa zamani ya Nigeria, akiwa mchezaji mkubwa, anasikitishwa kwa sababu anasema Nigeria kucheza timu ya taifa si jambo dogo. Thamani ya mchezaji yote inakuwa kubwa pale anapokuwa ni mchezaji wa timu ya taifa. Hata vijana wetu ambao wanapata nafasi huko ugaibuni, unapokuwa ni mchezaji wa timu ya taifa, thamani yako inakuwa inaongezeka. Kwa anasema kwa sababu timu ya taifa iko juu kuliko mchezaji, anaamini kila mtu ana fursa kuchezea timu yake ya taifa. Na vijana wengi wa Kitanzania wanahitaji fursa hii.
Kwa hiyo kwa wale ambao wanaamini fursa hii sio wakati wake, wakiamini wao ni wakubwa kuliko timu ya taifa, mwalimu anasema kipindi chake, mchezaji bora ni yule kwanza ana discipline kabla ya mambo mengine. Kipaji pekee hakiwezi kusaidia. Sisi ni mashahidi ya mashindano ya vijana yaliyopita ya 2017. Tanzania ndio ilikuwa timu bora kuliko timu zote. Lakini tulifungwa na Uganda kwenye nusu finali kwa sababu ya vijana wa Kiganda wao kucheza kwa kujitolea zaidi. Fighting spirit ya Uganda ilikuwa ni hali ya juu, na ndio maana uliona wameweza kuzifunga timu zote kwenye mashindano. Mtu anasema ah, wale Waganda wana hamna kitu. Lakini mpira umebadilika. Kwa tunaamini bila discipline hatuwezi kwenda huko tunapohitaji kwenda. Kwa hiyo nikisema niwaambie hayo. Sasa wachezaji wameachwa, lakini kuna watu ambao kwa namna moja au nyingine wamechangia hicho kilichotokea. Aidha kwa kupotosha wachezaji kwa bahati mbaya au kwa makusudi. Aliandikiwa barua, klabu ya Simba ilikuandikiwa barua. Contact person wa Simba aliyeshughulikia jambo hili alikuwa tena ni mzee wangu Hamisi Kisiwa. Ndio alikuwa contact person. Na meneja wa Simba alishindwa kutimiza wajibu wake wa kutusaidia. Pamoja na yote, katiba ya TFF iko wazi na vilabu vyote kwamba kutii maagizo ya TFF ni sehemu ya katiba ya vilabu vyote. Inapaswa kutii maagizo ya TFF, CAF na FIFA. Kwa hiyo tunaamini watu waliohusika Simba wa kutii maagizo. Kwa hiyo kwetu tunasema ni sabotage kwa Taifa Stars. Na TFF hii haina msalia mtume kwenye issue za kimaadili. Kwa hiyo secretariat ikiwakilishwa na mimi tunawapeleka kwenye kamati ya maadili Jumamosi, Hamisi Kisiwa pamoja na meneja wa Simba Richard Sinanje. Yeah, tunawapeleka kwenye kamati ya maadili. Tumeshaandaa mashtaka wakati nakuja hapa, mwanasheria wa TFF kaandaa mashtaka. Tunawapeleka kwenye kamati ya maadili. Tunataka mpira ubaki na watu clean. Mtu yote ambaye kwenye mpira anaendesha shughuli zake za mpira kwa mazoea, kipindi hiki sio wakati wa kuendesha shughuli za mpira kwa mazoea. Kama taasisi tunapeleka board members, wajumbe wa kamati ya utendaji, wajumbe wa chombo kikubwa kuliko zote kwenye TFF, tunawapeleka kwenye kamati za maadili na tunawafungia. Siamini kama kuna mtu ambaye anataka kucheza na shughuli za mpira wa nchi hii atabaki salama. Hiyo ni tuko serious na tutafanya. Kwa kipindi ambacho tutakuwepo madarakani, tutashughulika na kila mtu ambaye kwa namna moja au nyingine anataka kurudisha nyuma shughuli za maendeleo ya mpira wa miguu wa nchi hii. Huo ni msimamo wa rais wa TFF, na mimi nikiwa mtendaji mkuu wa taasisi nitausimamia kwa nguvu zangu zote nikiwa na uzima. Naamini baada ya matukio nimepigiwa simu na watu wengi wakijaribu kusitisha ili jambo lilokuwa linaendelea, lakini nimewaambia nikiwa katibu mkuu wa TFF nitasimamia shughuli zote ambazo zitakuwa zinaathiri taasisi yetu kwa kuwachukulia watu hatua za kimaadili na hatua za kinidhamu. Hatutakuwa na mchezo kwenye masuala hayo. Baada ya kusema hayo, kama mna maswali au kutoa ufafanuzi, Salum Kimenya kutoka Tanzania Prisons. Wa pili ni Paulo Ngalema kutoka Lipuli. Watatu ni Ali Abdukadi kutoka Lipuli. Wa nne ni David Mwantika kutoka Azam. Wa tano Frank Domayo kutoka Azam. Wa sita ni Salum Kihimbwa kutoka Mtibwa. Na wa saba ni Kelvin Sabato Kongwe kutoka Mtibwa. Sasa hiyo hao ni wachezaji ambao wataingia kambini kuungana na hao wengine kwa ajili ya maandalizi ya mchezo. Hauzimi. Kiti bora cha kufaidi mechi kali za ligi mbalimbali ni hicho ulichokalia.
Fuatilia msimu mpya wa soka 2018-2019 live ndani ya DSTV. Moto hauzimi. Kama sio DSTV, potezea. Nini dishani kwa mwanangu saizi? Naam. Unafanya nini? Hapa. Yes. Eh? No. Wewe ni kibaka? Baba. Hapana. Ila. Nani huyu tena? Nilikuwa nanyapia tu baadhi za hizi. Hapana. Hizi nyumbani kwa watu? Hapana. Wewe ni kibaka? Hapana mzee. Chabu za nini? Wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Technofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom. Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.